Ni kukaribisha kwenye mwendelezo wa somo linalosema je, unaweza kuishi bila ngono, sehemu ya 11. Kama ulikuwepo sehemu ya 12, tuliangalia ulimwengu, kwamba duniani tunakoishi ni ulimwengu mmoja, lakini ndani kila mmoja na ulimwengu wake. Na sehemu ya mwisho ambao tuliishia ilikuwa nzuri. Tulisema kwamba Biblia yetu imejigawa sehemu kubwa mbili kwenye concept ya tunachohitaji kujifunza. Kuna namna Mungu alivyohitaji iwe, na kuna vile ilivyo ambavyo sivyo Mungu alivyohitaji iwe. Ukisoma Mwanzo 1 na Mwanzo 2, ndivyo Mungu alivyohitaji dunia yetu iwe. Ukianza Mwanzo 3 na kuendelea, ni vile ambavyo Mungu hakuhitaji iwe. Mfano, kwenye Mwanzo 1 na Mwanzo 2, Mungu alisema siku kila matunda ya mti huu utakufa hakika. Maana yake Mungu alihitaji mtu asile matunda ili asife na aishi milele. La pili, Mungu alitaka mwanaume na mwanamke wawe mke na mume. Mungu alihitaji kuwepo na amani, furaha na utulivu. Mungu hakuplani wala hakufikiri wala hakuhitaji taraka. Ukitoka kwenye ulimwengu wa Mwanzo 1 na Mwanzo 2 ukaja ulimwengu wa Mwanzo 3, utagundua cha kwanza ambacho Mungu hakuplani kiwe leo tuko nacho ni kifo. Mungu hakuumba dunia ili tufe, ila kufa ni matokeo ya kutokuchagua maelekezo ya Mungu. Leo katika dunia tunayoishi, ndoa nyingi hazina amani na furaha, na mke na mume wanachukiana, na wakati mwingine tunauana. Leo katika ulimwengu tunaoishi, tuna watoto wengi waliozaliwa bila malezi sahihi, wako mitaani. Leo katika dunia tunayoishi, mapenzi na mahusiano imekuwa pigo kubwa kwa watu wengi, linalowatesa na kuwaumiza. Wako mabinti waliokata tamaa, maana wameshakuwa na mahusiano na kuachwa mpaka imefikia kipindi haoni nuru kwenye mahusiano. Wako vijana walioumizwa na hata kusababishwa kufeli kwenye biashara zao, na wengine hata kufukuzwa kazi. Wako watu walioamua kuvuta madawa ya kulevya na kutumia bangi na vileo visivyofaa kwa sababu ya mapenzi. Sasa, nini tunaweza kufanya kwenye ulimwengu wa aina hii tulionao sasa, ambao sio ulimwengu Mungu aliyeuplani uwe? Hivi, kuna tumaini katika ulimwengu tunaoishi sasa? Je, kuna uwezekano wa kuyaishi maisha ya ulimwengu ambao Mungu aliyakusudia katika ulimwengu ulioharibika? Leo tumeathiriwa tangu tunapozaliwa na vitu vikubwa naweza kuita politics, economic na education system. Sina ni ambaye na zenyewe, lakini kuna wakati education system ina positive kubwa, lakini ina negative zake. Lakini pia kuna wakati kwenye masuala ya economics kuna positive, kuna negative zake. Kwenye masuala ya politics kuna positive, kuna negative zake. Lakini kama haitoshi, pia masuala ya social, tradition, culture zimetuathiri. Masuala ya jamii yetu, masuala ya tamaduni zetu, masuala ya mila zetu. Si kila mila ni nzuri. Ndio maana katika ulimwengu tunaoishi, ziko mila ambazo mwanzoni zilikuwa zinaonekana zinafaa, lakini baadaye tulipoelimika tuliamua kuachana nazo. Mfano, kuna makabila ambayo yalikuwa yakimtahiri mwanamke, na imeishi hivyo kwa miaka mingi. Lakini tulipoipata elimu si kitu sahihi, tuliamua kufanya mabadiliko, na hicho kitu sasa hakipo. Kukosea sio shida. Shida ni pale unapopata uelewa ukaendelea kukosea. Binadamu wengi leo duniani, asilimia kubwa, wanakosea wakiamini wako kwenye track sahihi. Nirudie hili neno, binadamu wengi leo duniani wanakosea wakiamini wako sahihi, kwa sababu taarifa walizonazo na taarifa wanazopaswa kuwa nazo ni aina mbili ya taarifa tofauti. Kama na wewe ni mfuatiliaji kama mimi, utakuja kugundua mtoto anapozaliwa akiwa mdogo, ubongo wake unakuwa empty. Anategemea sana kuwa fed na wazazi wanaomzunguka waliomzaa. Swali la msingi, huyu mzazi aliyemzunguka huyu mtoto, taarifa alizonazo ambazo mtoto anapaswa ajifunze ni taarifa sahihi? Zitamsaidia huyu mtoto? Ama mzazi alishapata taarifa zisizo sahihi ndizo atakazomlisisha huyu mtoto? Tunapaswa kuwa makini sana kwenye kujua taarifa sahihi na zisizo
sahihi. Leo kwenye ulimwengu tunaoishi, taarifa zisizo sahihi ni nyingi na taarifa zisizofaa ndizo zinazopendwa. Hata kwenye hii mitandao ya kijamii, ukifanya kitu kisichokuwa sahihi, utafahamika haraka sana kuliko ukifanya kitu sahihi. Ndio psychology ya watu ilivyojengwa. Kwa hivyo, ninachotamani sana tukiweke kwenye fahamu zetu, bado tuna uwezo wa kuishi taarifa sahihi kati ya watu wasiokuwa na taarifa sahihi. Kipi tunachokihitaji sana sasa ni kupata taarifa sahihi ili tuweze kuishi kwenye usahihi. Swali la msingi, ni wapi tuna uwezo wa kupata taarifa sahihi? Na kusii rafiki yangu, hatuna sehemu nyingine yoyote ya kupata taarifa sahihi isipokuwa kwa Mungu peke yake, kwa sababu ndiye muumbaji, hana ubaya na wewe. Binadamu ana uwezo wa kukupa taarifa zisizo sahihi kwa sababu anahitaji kubenefit kitu fulani kwako. Binadamu anaweza akakuongopea ili anufaike. Binadamu anaone shida kukudhuru ili apate anachokihitaji. Lakini huyu Mungu naye msema kwako hana haja ya kukuongopea, kwa sababu kama alikuumba akuongopee, basi asingekuumba. Kwa sababu sio wewe uliyemlazimisha akuumbe, ila ni yeye aliamua kukuumba. Kwa hiyo usalama wa maisha yetu duniani, na ukihitaji kuwa mtu wa pekee, usiishi jamii inavyoishi. Ishi unavyotakiwa na Mungu aliyokuumba kulingana na maelekezo yake. Hapo ndipo kwenye usalama sana. Kwa nini ninaweka nguvu sana kwenye familia? Kwa sababu kila matokeo ya mengi tunayoyaona duniani, sehemu kubwa ya madhara inaanzia kwenye familia. Familia isipokuwepo, kanisa haliwezi kuwepo. Familia isipokuwepo, jamii haiwezi kuwepo. Familia isipokuwepo, taifa haliwezi kuwepo. Ukiona taifa linaangamia, ujue jamii ilishaangamia. Ujue familia ilishaangamia, ujue ndoa ilishaangamia. Kwa hiyo tukiweza kuponya ndoa, sehemu kubwa ya maisha yetu itakuwa salama. Kama leo tunakwenda shuleni kujifunza uhasibu miaka 3 ndipo unaajiliwa. Kama leo tunakwenda kusoma kuwa mwalimu miaka 3 ndio unaajiliwa. Kama leo tunakwenda kusoma udaktari miaka 5 na mwaka wa 6 unafanya internship kisha unaajiliwa. Je, unafikiri si muhimu sana kujifunza taasisi ya ndoa inayozalisha madaktari, inayozalisha wahasibu, inayozalisha walimu? Kwa nini leo kwenye ndoa hatujawekeza nguvu sana katika kujifunza, lakini tumewekeza nguvu sana katika kuhamasisha watu kuingia kwenye hiyo taasisi? Uhamasishaji wa watu kuingia kwenye taasisi ni mkubwa kuliko elimu kuhusu hiyo taasisi. Na kwa sababu hiyo, watu wengi wanaingia wakiwa sio sahihi na huleta matokeo yasiyo sahihi, ambayo madhara ya matokeo yake yana uwezo wa kuathiri taifa. Tuna haja sasa ya kurudi kwenye misingi ya kile Mungu anachokihitaji kuhusu ndoa, na tusiendeshwe na mazoea yetu. Na kumbukumbu kabisa, ndivyo dunia ilivyo sasa. Kwenye hizi tamaduni tulizonazo, mila tulizonazo na jamii zetu tulizonazo, zinaamini kichwani kwamba mtoto wa kiume asipokuwa na mahusiano na mwanamke, kuna wakati anaonekana hajakamilika. Na hata kuna wakati unaweza ukaitwa na wazazi ukaulizwa, hivi wewe uko salama? Kwa sababu wao wanaamini ili uweze kuwa mwanaume ni lazima uonyeshe kwa kuwa na mwanamke. Kwa hiyo mzazi akikuona una mwanamke, amekuona umepiga mimba, ndipo anasema yes, nyumbani kwangu nina kidume. Kumbuka hiyo ni elimu katika ulimwengu tulionao sasa. Hacha hiyo tu, jamii kubwa sana sasa hivi tumekuwa tunavutiwa sana na masuala ya kimahusiano, na tunachukulia kwamba maisha hivi tunavyoishi ndivyo yalivyo na ndivyo yanadhihirisha kwamba sasa wewe unaishi. Ndio maana boyfriend and girlfriend, it's cool, ni kitu cha kawaida kabisa na kinakuwa supported na watu hawashtuki. Mahusiano ya kingono yamekuwa jambo ambalo hata halina madhara. Yani people they don't care. Yani wanaona it's cool. Lakini je, huyu Mungu aliyeanzisha hiyo taasisi, yeye ana concept gani kuhusu hicho kitu? Somo la 10 tuliangalia
Mafarisayo walipokwenda kumuuliza Yesu, na Yesu alirudi kwenye msingi wa Mwanzo 1 na Mwanzo 2, akawaambia jinsi inavyopaswa iwe. Wakamchallenge Yesu. Naomba nirudie kidogo, maana ndicho ninachohitaji tujifunze leo. Wakamchallenge Yesu. Walimchallenge vipi? Wakaenda kumwambia Yesu, mbona Musa hakusema hivyo? Kitabu cha Mathayo 19, naomba nifungue hapo kuanzia fungu lile, tuanzie tu fungu la 6. Anasema okay, ngoja nianzie fungu la 7. Walakini wakamwambia, fungu la 7, 19 fungu la 7, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Yesu anawaambia hivi, hakuna kuachana. Wao wanamrifaa Musa, wanasema mbona Musa aliruhusu tuachane? Kwa hiyo hapa tuna understanding mbili. Tuna uelewa wa Musa katuruhusu tuachane, na tuna uelewa wa Mungu hakuna kuachana. Nini wewe unakihitaji hapa kati ya kuachana na hakuna kuachana? Binadamu tumekuwa wavivu sana kufikiri. Mimi sifikirii kuachana, sifikirii hakuna kuachana, lakini natamani tufikirie kwa nini ndoa na Mungu alitaka ndoa iweje. Ndoa hakuna kuachana, ndivyo Mungu alivyohitaji. Musa sio Mungu. Nikupe mfano ili unielewe. Umewahi kukutana na watu hao wanaouza bidhaa? Napenda kuwaita wasambazaji wa bidhaa. Wako wanaosambaza bidhaa hizi za vyombo, wako wanaosambaza bidhaa za madawa, wako wanaosambaza, ni bidhaa ambazo yuko anayeitengeneza hiyo bidhaa, kazi yake anaitengeneza bidhaa. Alafu yupo ambaye hajaitengeneza hiyo bidhaa, haifahamu hiyo bidhaa, ila yeye ni msambazaji. Kwa tuna watu wawili hapa, tuna mtengenezaji wa bidhaa na tuna msambazaji wa bidhaa. Sasa kuwa makini sana na msambazaji wa bidhaa. Wasambazaji wa bidhaa kuna wakati wanaongea vitu ambavyo hata mtengenezaji wa bidhaa akiwepo anaweza naye akashangaa. Utakuta anakuambia dawa hii inatibia kichocho, inatibia kizunguzungu, inatibia, wakati aliyeitengeneza akimsikiliza sema mbona hii ni ya kikohozi? Huyu msambazaji wa bidhaa kuna wakati anasahau kuitangaza bidhaa ilivyo, ila anachokihitaji ni fedha yako. Kwa hiyo yuko tayari kusema chochote kuhusu hiyo bidhaa. Yeye anachoangalia ni wewe ununue bidhaa, yeye apate pesa. Mtengenezaji wa bidhaa haangalii pesa. Mtengenezaji wa bidhaa anaangalia utatuzi wa tatizo ulilonalo. Naomba niseme vizuri, unielewe kwenye mfano ili ninapoingia ndani uweze kunielewa. Msambazaji wa bidhaa haijui hiyo bidhaa, hayuko interested na bidhaa. Yeye yuko interested na kusambaza bidhaa apate pesa aishi. Kwa hiyo anachoangalia yeye ni fedha. Aliyekaa chini kutengeneza bidhaa, kilicho motivate kutengeneza bidhaa sio pesa. Maana pesa ni matokeo ya bidhaa aliyoitengeneza kama itatatua hilo tatizo. Kwa hiyo anapokaa chini mtengenezaji wa bidhaa anatengeneza utatuzi wa tatizo, ili ukiona yes limetatua, ndipo unatoa shukrani ya fedha. Sasa Musa na Yesu, Mungu ni mtengenezaji wa bidhaa, Musa ni supplier. Swali lingine la kuweka kichwani ili uelewe vizuri, Musa ana supply, anasambaza bidhaa kwenye watu wa aina gani? Biblia inawataja hawa watu, inasema hivi, akawaambia Musa, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivyo. Shida sio taraka hapa. Shida ni ugumu wa mioyo yao. Sio talaka, ila ugumu wa mioyo. Kwa hiyo tatizo ambalo Musa alikuwa anadili nalo hapa ni watu wamekuwa na mioyo migumu. Sasa angalia, kuwa na mioyo migumu maana yake wanaenda kinyume na Mungu. Sasa imagine mwanamke na mwanaume wameoana, alafu hawana mahusiano na Mungu. Wakirudi nyumbani ni maadui, huyu anampiga huyu. Sasa mwanaume ana nguvu, anampiga mwanamke. Mwanamke naye anasubiri mwanaume akilala, anabeba mchi, anampasua kichwa, mwanaume anakufa.
Kwa nini wanafanya hivi? Kwa sababu wana ugumu wa mioyo. Musa hasolve tatizo, ila anawatenganisha wakiwa na matatizo yao. Musa anawaambia sasa, sikilizeni, nyinyi mtauana nyinyi, maana nyinyi wote hamna mahusiano na Mungu na ni wagumu, mtauana. Sasa we kaa kule bila mke na we kaa huku bila mke, kuna karatasi mtapeana, we kaa kule bila mke na we kaa huku bila mke. Lakini tatizo halikuwa ndoa, tatizo ugumu wa mioyo yao. Sasa we unayenisikiliza sasa, we unapaswa kutatua nini? Musa akaruhusu hati ya taraka kwa sababu Musa, kwa nini aliruhusu? Hawa watu wana mioyo migumu. Je, nani anaweza kuufanya moyo usiwe mgumu? Wana mioyo migumu, maana yake nini? Hawafati maelekezo ya Mungu. Kile Mungu anachowaambia wao hawakifati, na kwa sababu hiyo wanaishi kinyume, na wakishaanza kuishi kinyume na Mungu, ndoa inakuwa vita. Ndio maana sasa kwenye hii vita watauana, madhara yatatokea. Musa akamwambia, nyi watu, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu, hebu tenganeni, lakini mimi siko hapa kukufundisha mtengane. Mimi nataka tusiwe na mioyo migumu ili tusitengane. Ndio maana Yesu mwishoni hapa anamalizia, anapojibu hoja ya Musa, Yesu anamalizia anasema, lakini haikuwa hivyo tangu mwanzo. Fungu la 8, akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwaruhusu kuachana, lakini haikuwa hivyo tangu mwanzo. Sasa utatuzi wa migogoro ya ndoa sio kuachana. Utatuzi wa migogoro ya ndoa ni kurudi ilivyokuwa mwanzo, Mungu alipoianzisha. Ipoje? Mwanaume unapaswa kuweje kwa Mungu? Mwanamke unapaswa kuweje kwa Mungu? Je, Mungu ananihitaji niishiji na mke? Mungu ananihitaji niishiji na mume? Hili somo la 7 limefafanua siri kubwa sana ya 8 ambayo kila binadamu anapaswa kuwa nayo ili awe na amani kwenye ndoa. Linajibu swali hili. Kwa hiyo niko hapa nikitamani kwanza akili yako ifahamu kwamba hatuko kwenye ulimwengu salama kuhusiana na masuala ya ndoa. Kwa nini? Kwa sababu tumeathirika na tulikotoka. Yawezekana wewe umezaliwa na single parent, umezaliwa ukiwa na mama tu peke yake, hujawahi kuishi na baba nyumbani. Akili yako inaamini kwamba okay, kumbe haya ndio maisha ya ndoa yanavyopaswa yawe. Lakini kumbe wewe ni single parent, umekuwa na mtoto bila kuwa na baba nyumbani. Haipromoti kwamba hicho kitu ulichokifanya ni sahihi. Tena ukiweza wewe mzazi, mfundishe mtoto kwamba hicho si kitu sahihi, ila ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo kati ya wewe na mumeo. Mlishindwa kuishi kama mke na mume na kubaki kuwa pamoja kulingana na maelekezo ya Mungu, mkaachana. Tusipromoti kwamba hiyo ni sifa na tunapaswa tuwe hivyo. Sasa sisi tulivyokuwa waajabu, leo tuna promote kwamba kuwa single mother it's cool. Tena unakuta mtu anasema mwanaume asikutishe. Hiyo sio issue sio mwanaume asikutishe. Issue sio kuwa single mother. Issue Mungu alitakaje? Turudi kwenye misingi ya Mungu. Mungu alitaka hivi. Mungu anasema hivi, angalia Mwanzo 2 fungu la 18. Mungu alitaka hivi, Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Ndivyo Mungu alivyotaka. Sikiliza vizuri. Mungu pia alitaka hivi, Mwanzo 1:28. Mungu akawabariki, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke. Sasa nikuulize single mother, wakati unazaa, wakati unataka kushika mimba uzae, uliipataje mimba? Umewahi kukaa kufikiria? Umewahi kupata mimba peke yako? Ukiwa single mwenyewe tu, kwa tafsiri ya single, kwamba kwa tafsiri tulizonazo duniani kwamba single ni wewe peke yako. Ulipata mimba ukiwa wewe peke yako? Mimba ulioipata, au wewe baba, mtoto uliyezaa yule wa nje, ulimzaa peke yako? Hakukuwa mwanamke na mwanaume waliokutana kimwili ndo akatengeneza hiyo mimba? Swali la msingi, wakati mnaenda kukutana kimwili, mlikutana kimwili kwa misingi ya Mungu anavyotaka? Mungu anataka hivi, kabla hujalala na huyo mwanamke, kabla hujalala na huyo mwanaume, Mungu anataka umuoe. Mlioana? Hapana. Mlikutana wapi?
barabarani, mkatongozana, mkakubaliana, mkaenda mkalala, akapata mimba, alafu mimi sikutaka mimba. Sawa, ukutaka mimba, ulitaka nini? Mimi nilitaka enjoyment. Mungu aliumba tu kwa sababu ya hiyo. Yaani Mungu aliumba wewe unawafanyia hivyo wadada, kwamba unawalala na kuendelea. Hivyo ndivyo kusudi la Mungu anavyotaka. Hivi kwa nini tusiamke kwenye usingizi usiokuwa na maana? Hivi kwa nini isifikie kipindi binadamu tukawa na akili za kufikiri na kuona tunavyopaswa kuona? Leo unajisifia eti mimi ni single mother, nina mtoto wangu mmoja, sina papala, mwanaume anitishi. Huyo mwanaume unayesema hakutishi, si ndio aliyesababisha ulizaa naye? Si alikutongoza? Si ulimkubalia? Si mkaenda mkalala mkiwa wawili? Si ndio mimba ikaingia? Hivi kosa liko wapi? Kosa ulipotelekezwa ukiwa na mimba, au kosa ulipoamua kulala na mwanaume kabla ya ndoa na Mungu anasema uolewe ndio ulale naye? Leo watu hatutaki kuona kosa lilipotendeka, tunataka kusifia matokeo ya makosa. Yaani leo mtu anajisifia matokeo ya makosa kwa sababu alipata mimba, kashazalishwa, anajisifia matokeo kwamba mimi mwanaume anitishi, mtoto wangu naye na kazi anaishi vizuri. Yale ni matokeo, sio kosa. Kosa lilikuwa sio mtoto. Mtoto hana kosa. Kosa ulimpataje mtoto? Kwa hiyo mimi niwaombe turudi kwenye misingi. Hivi unafahamu kwamba kama binadamu tutaamua kufata maelekezo ya Mungu, hatutakuwa na mwanamke ambaye ni single mother. Kama wakina mama wote duniani leo mtaamua kuwa waaminifu na kuto kuvua nguo kwa mwanaume mpaka umeingia naye kwenye ndoa, lakini acha hivyo tu, mwanaume mwenye sifa nilizozifundisha anayepaswa kuwa mume wako, unafikiri tutakuwa na mama ambaye ana mtoto hana mume? Unafikiri tutakuwa na mwanaume aliyezalisha wanawake 3, 4, 5? Hivi unahisi mwanaume anawaonaje? Yaani mnisamee wakina mama, nataka ninyanyue nikufumbue tu mawazo. Fikiri pamoja na mimi. We mwanamke ambaye unajua kabisa huyo ni mume wa mwanamke mwenzio, alafu unakwenda kulala naye na anakuzalisha na unajua sio mumeo, na unazaa ukijua hatomlea huyo mtoto. What are you thinking? Mimi niuze wazo, kama tuko tayari. Biblia anasema kwenye kitabu cha Kutoka 20. Naomba nikusomee Kutoka 20. Nikusomee Kutoka 20 ni amri. Kutoka 20 ni amri, ziko nyingi. Moja ya amri, amri ya 4, ya 5, ya 6, ya 7 inasema hivi. Amri ya kwanza, usiwe na miungu mingine. Amri ya kwanza, naomba nianzie ya kwanza. Okay, amri ya kwanza inasema tumwabudu tu Mungu, usiwe na miungu mingine. Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyokutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Amri ya kwanza. Usijifanyie sanamu. Amri ya pili. Amri ya tatu, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Amri ya 4, ikumbuke siku ya Sabato. Amri ya 5, waheshimu baba yako na mama yako. Amri ya 6, usiue. Amri ya 7, amri ya 6, usiue. Amri ya 7, usizini. Kuzini maana yake nini? Kijana wa kiume ambaye hajaoa au kuolewa, maana yake hapaswi kulala na mwanamke yoyote mpaka atakapooa. Ndiyo maelekezo ya Mungu. Kijana wa kike ambaye hajaolewa hapaswi kulala na mwanaume mwingine yoyote mpaka atakapoolewa. Kama tutafata taratibu hizi za Mungu, kuna kijana ambaye ataharibiwa maisha kwa kupewa mimba na kuto kuendelea na masomo. We binti unayenisikiliza sasa, kama utaishi kwa maelekezo haya Mungu aliyesema, kijana wa kike hulali na mwanaume yote mpaka utakapoolewa, utapata mimba ili uwe single mother? Hauwezi kupata. Kwa hiyo kosa letu ni mtoto tunayemzaa au ni maelekezo Mungu anayoyatoa? Kwa ugumu wa mioyo yetu hatutaki kutii maelekezo ya Mungu, halafu tuko tayari kutafuta taraka. We kijana wa kiume ukiamua kujitunza, usizini mpaka unaoa, kuna mtoto atakayezaliwa bila baba nyumbani. Sasa hatutaki kurudi kwenye haya maelekezo, sisi tunakimbilia kwenye taraka. Sasa mimi ninakuhuzia wazo, rudi kwenye maelekezo ya Mungu, tuwe na kizazi salama duniani leo. Ndoa nyingi zinazotesa ni kwa sababu watu wenendi Mungu alichotaka. Hebu nikuulize wewe unayenisikiliza sasa, kama uko kwenye ndoa, hivi ifikirie ndoa yako.
ulivyokuwa unaingia kwenye ndoa, uliingia Mungu anavyohitaji? Ulikutwa bikra, ulijitunza, haukulala na mwanaume yoyote na mume wako ndo alikuwa wa kwanza? Je, huyo aliyekuoa alikulala kabla ya kukuoa au alianza kukujua baada ya kukuoa? Wapi unafikiri tunakosea ndani ya ndoa? Hivi mnaonaje sasa ugundue hapa kosa sio kuwa single mother. Kosa kubwa tulilonalo hapa, hatutaki kurudi kwenye misingi ya Mungu. Ukirudi kwenye misingi ya Mungu, hatutakuwa na single mother, kwa sababu mwanaume atakuwa na hofu na Mungu, mwanamke atakuwa na hofu na Mungu, watamcha Mungu, hawatakutana mpaka ndoa, na kila mmoja atakuwa responsible. Maanake ili mtoto atokee, ili mtoto azaliwe, Biblia isemi mtoto anazaliwa na mwanamke peke yake. Hakuna. Biblia ilisema hivi, Mungu akawabariki, Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke. Ili mtoto azaliwe lazima mwanaume na mwanamke awepo. Ili mtoto azaliwe lazima tendo la ndoa lifanyike. We uliyempata mtoto bila kuwa na mume, ulimpataje? Unless otherwise ulibakwa, sio hiari yako, that is okay, hiyo hata Mungu anajua. Lakini umempata mtoto kwa ridhaa yako. Kwa mimi niwaombe mabinti mnayenisikiliza sasa, usiwe na papala na usiishi kumpa mtu mwili wako ndio kukuoa, ila jivunie kuishi kwenye misingi ya Mungu. Wewe kijana wa kiume, jivunie kuishi kwenye misingi ya Mungu, jitunze, tengeneza thamani yako. Maana pindi unapoanza kuishi kwenye misingi ya Mungu, tayari unaanza kujitengenezea thamani, unakuwa mtu bora. Usiende kwenye ugumu wa mioyo ili upate taraka. Tatua kutokuwa na moyo mgumu. Kutokuwa na moyo mgumu maana yake isikilize sauti ya Mungu tangu leo. Wewe usiyeingia kwenye ndoa, msikilize Mungu anasemaje, jitunze. Wewe uliye ndani ya ndoa, ishi misingi ya Mungu anavyotaka. Maana yake hatutaingia kwenye hiyo shida na tutakuwa na ndoa salama. Hivi imagine mama na baba mko pamoja, mmezaa mtoto, mnamlea katika misingi ambayo na yeye atakuwa kama nyinyi. Baba hukuwahi kuwa na mwanamke, mama hukuwahi kuwa na mwanaume, mnamheshimu Mungu, mmemzaa mtoto wenu wa kwanza. Mtoto analelewa katika misingi hiyo. Huyo mtoto atakuwa mume bora, huyo mtoto atakuwa mke bora, maana amezaliwa kwa wazazi sahihi na ameandaliwa kuwa mtu sahihi. Lakini angalieni sisi leo, mama anazaa mtoto akiwa hana baba, mtoto analelewa bila baba, mtoto anakuwa katika mikono isiyokuwa sahihi na anaandaliwa kutokuwa mtu sahihi. Na sasa tuna promote kabisa. Yani kuna wakati mimi inanihumaga sana, tunaona it's cool, ni sawa kabisa kuwa hivyo. Baada ya kutokupromoti huu ujinga, turudi kwenye misingi inavyotakiwa. Mimi nategemea hata wewe single mother, ifikie kipindi kama umejifunza leo, umeelewa, anza kumwambia mwanao ukweli kwamba hivi ninavyoishi na wewe mwanangu, mimi nilikosea, hiki kitu si sahihi, haupaswi kuishi hivi, unapaswa uwe na mumeo, muwe kwenye ndoa, ndio maisha sahihi, usiishi kukosea kwangu. Mrudishe mwanao kwenye misingi sahihi. Leo kuna wakati unakaa tena, mimi inanishangaza tena, wanatumiwa watu wenye mivuto mikubwa duniani kutufundisha kwamba kuzaa mtoto bila kuwa responsible it's cool. Ndio maana unakuta watu wenye mivuto mikubwa sasa hivi wengi hawana mume na wanaume hawana mke, ila wana watoto wamewazaa na hawako responsible na watoto katika malezi yaliyo sahihi. Wao wanafikiri kumpa mtoto pesa, kumjengea nyumba mtoto, kukaa, wanafikiri hayo ndio malezi, lakini hawajui mtoto hajifunzi unachomwambia, mtoto anajifunza unavyoishi. Narudia, mtoto hajifunzi unachomwambia, mtoto anajifunza unavyoishi. Tukiamua kuishi misingi ya Mungu, mtoto akakuta mama na baba tumeoana, tuko pamoja na tunaishi Mungu anavyotaka, tumemwandaa kuwa mtoto bora. Leo mtoto anakuta mama anakaa huku, baba anakaa kule, kila mtu yuko kwake. Hiko ndicho kitu ambacho naye mtoto anajifunza. Tunatengeneza generation ya ajabu na matokeo yanakuwa mabaya mpaka kwa taifa. Sasa umefika wakati tusifate mapendekezo ya Musa. Alikuwa mwanadamu, maana Yesu anasema Musa aliamua hivyo kwa ugumu wa mioyo yenu. Sasa sisi tusidili na mapendekezo ya Musa, tudili na mioyo yetu. Ugumu wa mioyo ni kuto kufata maelekezo ya Mungu. Sasa sisi turudi tufate maelekezo ya Mungu ili ndoa zetu ziwe salama. Mungu akubariki unapoamua kuyaanza maisha mapya. Usikose somo la 12, ni la msingi sana. Asante na ubarikiwe.